Na mtazamaji, taarifa za hivi punde ni kwamba waandamanaji wa Gen Z wa kumpinga Rais William Ruto wameweza kutuma ujumbe wa hasira na mkali kabla ya maandamano mengine makubwa ya siku ya Alhamisi. Rais William Ruto jana alihutubia maandamano ya hivi jana ambayo yalizua vurugu, huku polisi wakifyatua risasi za moto nje ya bunge na katika eneo la Githurai 45 na kuweza kuua Wakenya kadhaa. Aliwataja waandamanaji wote wa Gen Z kama wahalifu ambao watakabiliwa na madhara yanayofaa. Taarifa yake kwa vyombo vya habari imekabiliwa na ukosoaji mkubwa kwa kukosa uhalisi katika kushughulikia masuala yaliyokithiri nchini. Badala ya kushughulikia mashaka, alichagua kuwatishia Wakenya ambao walikuwa wakitekeleza haki zao za kikatiba nchini chini ya kifungu cha 37 kama wanavyodai Gen Z sasa hivi. Matamshi yake pia yadaiwa kuwa yalizalishwa kiautomatic na ujasusi wa bandia, yani AI ama ChatGPT, baada ya kuwaweka Wakenya kusubiri hotuba yake kwa taifa. Majibu ya Gen Z kwa matamshi ya rais yamekuwa yasiyo na shaka. Wanakataa kufuata sheria yake ya kuwaita waandamanaji wa amani wanaohisi kuwa waoga chini ya utawala wake. Wametangaza kwa udhabiti kwamba hawataweza kuvumilia kutajwa kuwa wahalifu. Badala yake wanajiona ni wazalendo wanaotetea mabadiliko kupitia uasi wa kiraia, kulingana na walivyodai. Katika ripoti moja kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter, Declan Ken, mmoja wapo wa Gen Z, aliandika hivi: Kenyans are not criminals but patriots of their country. Katika taarifa zao, Gen Z waandamanaji hao wakali wamesisitiza kuwa kila maisha ni muhimu na hawatavumilia mauaji yasiyo ya lazima. Wanasisitiza umoja na amani miongoni mwa Wakenya, wakitaka kila mtu ajiunge kwa wingi siku ya Alhamisi kutangaza dhidi ya William Ruto. Je, mtazamaji, maoni ama mtazamo wako ni upi? Na kuachia uwanja huu comment section, like video hii kisha usubscribe kwa taarifa zaidi.